Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama ada kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Leo tarehe 27 mwezi wa 7 2017, siku ya Alhamisi, gazeti la kwanza tulionalo ni gazeti Rai Nguvu ya Hoja. Rai Nguvu ya Hoja inaanza na habari kubwa kabisa inayosema mgogoro wa mpaka Ziwa Nyasa, Chisano kutoa mzigo kwa JPM. Habari nyingine katika gazeti inasema ajiweka karibu zaidi na wananchi, habari kamili ni ukurasa wa pili. Pia habari nyingine katika gazeti inasema ulaji mpya Wizara ya Ardhi wabainika, habari kamili ni ukurasa wa 4. Pia habari nyingine ile pale kipaumbele katika michezo hapa mbele inasema timu ngeni na mtihani wa ligi kuu ya bara. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania siku ya leo inaamka na habari kubwa inayosema makinikia ya ivuruga ya kashia yaporomoka kwa 42% soko la London, bariki ya 5% Toronto, habari kamili kurasa wa 4. Ndugai aridhia kutimuliwa wabunge wa 8 CUF. Pia habari nyingine katika gazeti hili inasema TCU yatoa bei elekezi ada ya udahiri vyuo vikuu, Majaliwa apigilia msumari vyuo vilivyofungiwa. Habari za kimataifa, dawa ya VVU kutolewa kwa sindano, habari kamili kurasa wa 28. Pia katika gazeti hili kuna habari nyingine ndogo kabisa kujui inasema wanachama Chadema na wahame tu, asema Mboe, habari kamili kurasa wa 2. Manji atafuta dhamana mahakama kuu, habari kamili kurasa wa 2. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo siku ya leo naamka na habari kabisa kubwa kabisa inayosema serikali yapigilia msumari udahili, habari kamili kurasa wa 8. Mganga wa jadi achomwa mkuki mgongoni Rukwa, habari kamili kurasa wa 8. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Zito amkubali JPM, rufaa za pamba moto uchaguzi TFF, habari kamili kurasa wa 32. Madiwani watatu Chadema wahamia CCM, habari kamili kurasa wa 3. Makontena 10 yenye kemikali yanaswa bandarini, habari kamili kurasa wa 2. Pia habari nyingine katika gazeti inasema wanakafu kupelekana mahakamani, habari kamili kurasa wa 8. Gazeti jingine asubuhi leo ni gazeti Majira. Gazeti Majira linaamka na habari kubwa kabisa inayosema pigo la nguvu CUF ukawa, spika aridhia wabunge wake 8, madiwani wawili kufukuzwa, rungu la Magufuli lapiga CCP polisi magereza. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema madiwani watatu hai waikimbia Chadema, habari kamili kurasa wa 4. Kitendawili dhamana ya Lisu kujulikana leo, habari kamili kurasa wa 2. Pia habari nyingine katika gazeti hili nasema Majaliwa aagiza vyuo vilivyozuiwa udahili kuboresha utoaji elimu nchini, habari kamili kurasa wa 2. Hili gazeti Majira. Gazeti Nipashe inaamka na habari kubwa kabisa nasema serikali ya fyeka ada ya maombi vyuo vikuu, njia nyeupe kwa wanafunzi wapya, habari kamili kurasa wa 2. Na habari nyingine nasema madiwani Chadema Moshi wajingatua, wimbi la madiwani wa Arusha kujiondoa Chadema, kontena 10 kemikali za unga za naswa, shehena ya makontena 10 yenye kemikali zinazotumika kuzalisha, basi ili kujua kwamba yanazalisha nini hizo kemikali, basi nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua hiki kinachozalishwa kutokana na kemikali hizo ambazo zimekamatwa Dar es Salaam, bandarini Dar es Salaam. Kigogo watupwa jela rushwa ya bilioni 1.6. Kigogo atupwa jela rushwa ya bilioni 1.6. Ni baada ya TAKUKURU kumtibulia dili lake, korti ya amuru arudishe kila senti aliyopiga, habari kamili kurasa wa 2. Ndugai akubali kutimuliwa wabunge 8. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi inaamka na habari kubwa kabisa inayosema Lowassa alonga miaka 2 ndani ya upinzani, asema kitendo cha kumzuia kufanya mikutano ya hadhara kimemuongezea kura za wananchi zaidi ya milioni 6 alizopata uchaguzi mkuu wa 2015. Ataka Dr. Magufuli aungwe mkono kwa mazuri anayofanya, lakini asema si hisani na wala hajatoka mbinguni bali ni wajibu wake kama rais. CCM
ya wachomoa madiwani watatu jimbo la Mbowe. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Spika Ndugai awang'oa wabunge wanane wa Kafu. Katika gazeti hili la Mwananchi naamka na habari nyingine inayosema waziri mkuu apigilia msumari sakata la vikuu 19 kufungiwa. Gambo amchimbia mkwara Lema. Ijue shule ya msingi karibu na Ikulu yenye uhaba mkubwa wa vyoo. Hiyo ni gazeti Mwananchi imeamka na habari kubwa hizo. Gazeti Uhuru linaamka na habari kubwa inayosema Majaliwa azicharukia taasisi za vyuo vikuu. Asema ni lazima zifanye mabadiliko yanayotakiwa na TCU. Habari kamili kurasa wa 4. Dhamana ya Lisu kuamuliwa leo. Manji aomba dhamana mahakama kuu. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Makonda awatumbua maofisa elimu kata 12. Aagiza guest na baa zote zilizoko karibu na shule zibomolewe. Asaka mchawi alisababisha shule za daa kushika mkia. Habari kamili kurasa wa 4. Vigogo waliosimamishwa nemki waendelea kupiga mzigo. Habari kamili kurasa wa 4. Gazeti jingine gazeti tukihamia katika upande wa michezo, gazeti Mwananchi inaamka na habari kubwa kabisa inayosema Msuva aweka rekodi safari ya Morocco. Pia habari nyingine nasema Ulinzi usipime, FFU wakesha ofisi za TFF. Ulinzi usipime, FFU wakesha ofisi za TFF. Gazeti jingine gazeti Nipashe, gazeti Nipashe naamka na habari kubwa kabisa inayosema Omogu aifuata Yanga. Omogu aifuata Yanga asema anachowaza ni zaidi ya mechi hiyo. Ataka mambo matatu kwa wachezaji ili basi kuweza kumalizia habari hiyo. Chukua gazeti lako ili uweze kujua nini ambacho Omogo anasema ili afanye nini. Wachezaji Yanga wafunguliwa nje. Wachezaji Yanga wafunguliwa nje. Na maana kwamba wanaachiwa sasa kwenda kucheza soka la kulipa kwenda nje. Gazeti jingine gazeti Majira, gazeti Majira naamka na habari kubwa kabisa inasema TAKUKURU ya mdaka mwenyekiti DRFA. Pia habari nyingine inasema African Lion JKT Ruvu kundi moja FDL. Hiyo ni ligi daraja la kwanza. Gazeti jingine katika upande wa michezo ni Habari Leo. Habari Leo naamka na habari kubwa inasema udhamini Vodacom juu. Na habari nyingine nasema makundi ligi daraja la kwanza yatajwa. Rufaa za pamba moto uchaguzi TFF. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania. Upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema TAKUKURU yakamata vigogo wa TFF Mwanza. Yanga yakuwa kisiki kwa Gadiel. Mgana mpya Simba abeba hatima ya ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kanavaro awatumia salamu Simba Sauzi. Gazeti Rai upande wa michezo naamka na habari kubwa kabisa nasema Simba Yanga zijiandae kisaikolojia. Vigogo barani Ulaya washinikiza mabadiliko kafu. Vigogo barani Ulaya washinikiza mabadiliko kafu ni baada ya shirikisho la soka la Afrika kubadilisha ratiba ya michuano ya kombe la Afrika kafu AFCON maarufu kama AFCON, na badala ya kuwa Februari sasa itakuwa Juni. Gazeti Uhuru naamka na habari kubwa kabisa inayosema Kanavaro Mkude watoana roho. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema hapa la gazeti pale Lukaku Omogu amtesa Rwandamina. Habari kamili kurasa 22. Gazeti la michezo gazeti la michezo la Bingwa naamka na habari kubwa kabisa inayosema Nyonzi Maokwi wabadili upepo. Wagombea TFF wanaswa na TAKUKURU Mwanza. 10% kumyeyusha Shishimbi Yanga. Habari kamili ukurasa wa 2. Wenga kukutana na Sanchez Jumatatu. Lunyamila arejeshwa kuokoa jahazi Yanga. Habari kamili ukurasa wa 2. Kumbe Neymar haitaki Baka kwa sababu hii tu. Basi kujua sababu hiyo unua gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua ni sababu ipi hiyo. Upande wa nyuma gazeti hili la Bingwa naamka na habari kubwa inasema patamu hapo Sanchez kukutana na Wenga Jumatatu. Na habari nyingine katika gazeti hii nasema siri ya Ronaldo kubaki Madrid yafichuka. Mourinho aibwatukia UEFA. Amebutukia amesemaje? Unua gazeti lako la Bingwa uweze kujua Mourinho huyu msema hovyo amesema nini.
Gazeti jingine ni gazeti Mwanasoka. Gazeti Mwanasoka naamka na habari kubwa kabisa, nasema Simba ya viwango, Boko azaliwa upya, Mwanjali ngangari. Habari nyingine nasema kwamba Omogo ashangazwa na mzuka wa wachezaji Saudi, asema sasa hakuna kisingizio tena. Ndemla yametimia Ulaya, Juuko anakwenda Orlando Pirates. Na upande wa nyuma gazeti hili nasema Chelsea wakomalia saini ya Reusi. Chelsea wakomalia saini ya Reusi. Na gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo ninaamka na habari kubwa kabisa inayosema Rasta kuanza na Simba Taifa. Simba, mmesikia alichokisema ajibu? Ni gazeti Mwanaspoti. Na habari nyingine katika gazeti nasema akili ya Omogo ipo kwa Okwi na Nionzi matu. Takukuru ya wadaka 10 uchaguzi TFF, habari kamili kurasa wa 3. Na upande wa nyuma gazeti hili unasema vurugu Coutinho Neymar waivuruga Barcelona. Na gazeti la mwisho kabisa katika upande wa michezo tulionalo ni gazeti Sporti Leo. Gazeti Sporti Leo linaamka na habari kubwa kabisa inasema Shishimbi amuondoa Mkameruni Yanga Sports Club, habari kamili kurasa wa 2. Ajibu awajibu Simba. Omogo aje na mfumo, aje na mifumo mitano Simba. Omogo aje na mifumo mitano Simba. Mbappe bado sana Madrid. Basi haya ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani na wasanii, fanya kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kuzipata habari hizi kila siku.